Kiduchu, leo tumfundishe nini Ngedere? Tumeshamfundisha kujumlisha na kutoa. Na kupika pilau. Tena kupika pilau alikuwa hawezi kabisa, unakumbuka? Nakumbuka. Kibe? Eh? Yule sio Ngedere kweli? Kama yeye. Lakini, mbona amevaa suti? Kuna nini? Hey, Kibena, Kiduchu, njoni mnisaidie. Eh, hey, Wengedele, mbona umependeza? Umetokelezea leo. Umependeza? Nimeamua kuishi kisasa. Nimechoka maisha ya huku. Biashara ya huku ya kitu kwa kitu. Mi siwezi bwana. Mi nataka pesa ninunue pilau kila siku. Na wakimbia wa poripori ya. Safi sana Ngedere. Sasa gari imejaa. Usijali Ngedere, sisi tutaleta matunda mengine kwa miguu, hamna shida. Asanteni. Kibena, tufanye haraka. Matunda mengi haya. Tamaliza kweli? Acha uvivu wewe, tutamaliza tu. You could have killed me with that giant pineapple. Samani. Learn to carry your fruit the proper way, girl. Come on now. Mbona mnagombana? Kwani vipi? This girl needs to learn how to carry her fruit the proper way. Bigger pieces on the bottom and smaller pieces on the top. Afadhali mama ndege umekuja. Hatumwalei dachura. Hapa anaongea Kiingereza. Na anatumia maneno magumu. Papa, sijui proper nini? Proper. It means to do something correctly, in the right way. Haven't you learned about proper fractions? Si mnaulizwa? Eh? Au hamuelewi? Semeni basi. Hatuelewi proper fraction ni nini? Hizi kwa Kiswahili, Kiswahili zinaitwa sehemu rahisi. Rahisi. Yani ni sehemu ambayo kiasi inakuwa ni ndogo kuliko asili. Eh. That's right. It's a fraction where the numerator is less than the denominator. It's only proper to have the bigger piece on the bottom. Hebu Kiduchu, beba yale matunda kama ulivyobeba mwanzo. Kumbe! Ndiyo maana nanasi lilidondoka. Kwa sababu umeweka kitu kikubwa juu ya kidogo. Na hii si rahisi. Unajua nini? Katika hesabu za sehemu, tuna mfano kama huu pia. Sehemu zisizo rahisi ni zenye kiasi kikubwa kuliko asili. Yani kama hivi, 5/2. Menelewa? Ndiyo. That's 5/2. We call that an improper fraction. Ndiyo, ni sehemu isiyo rahisi. Angalia ya Kibena. Ameweka kidogo juu ya kikubwa. Kwa mfano, 2/5. Hii ni sehemu rahisi. Si unaona eh? Juu kuna namba ndogo na chini kuna namba kubwa. Kwa hiyo, mimi yangu yapo proper, sunaona, na ya kwako yapo improper. Panga kama mimi yawe proper, tuende zetu. Hapo sasa, unaweza kwenda. Unasikia? Bye bye. Bye. Mimi nitabeba mawili.
Wewe beba moja, sawa? Ah, wapi? Mimi ndo nitabeba mawili. Nabeba mimi bwana, hebu sogea huko. Mimi nitabeba. Kibena nini? Sababu unakuwa mgomvi. Basi namuita Ngedere abebe mwenyewe. Ngedere! Wewe Ngedere! Ehe, Kiduchu, umeona sasa? Ugomvi wako hadi tikiti la watu limepasuka. Mbona tumesikia kelele? Vipi huko? Kuna nini? Yes, what's going on? Huyo hapa Kibena, anang'ania kubeba matikiti mawili, halafu mimi nibebe moja. Ona, Kiduchu amefanya mpaka tikiti la watu limepasuka. Sijui tutafanyaje. Sasa ndio vizuri. Umesikia? Kila mtu atabeba sawa kwa sawa. Mnanielewa? Wewe chukua nusu. Na wewe chukua nusu. Sasa mmeona eh? Kibena amebeba moja na nusu. Na wewe Kiduchu umebeba moja na nusu. Kila mtu amebeba sawa. Hapa hamna ugomvi tena. Si ndio eh? Ndio. Look. Now we are using mixed numbers. Mix nini? Mixed numbers. Yani ni hivi jamani. Yani ni sehemu mchanganyiko. Namba kamili pamoja na sehemu. A mixed number is a whole number and a proper fraction together. Sasa mmeelewa eh? Najua hamtagombana njiani tena. Lakini ngoja tuwasindikize, maana tukiwaacha peke yenu nyie. Kina sehemu, dunia jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe tisa ya hesabu na kuambia tatu kichukua, tunasemaji unajua. Umechukua tatu kati ya tisa. Nini una sita? Hisabati ni lugha, lazima kuijua. Nini unashangaa? Jamani hesabu raha. Ne
rahisi, yani hesabu ni rahisi. Ukisema nusu moja ya mbili, wafikiana na mbili ya nne. Neno wafikiana kwa Kiingereza wetu wanasema equivalent. kwa nini? Yani moja ya mbili, ni sasa kuna fungu moja la vitu viwili. Aya, chukua kimoja weka huku, kimoja weka huku. Sasa hiyo moja sitio nusu, ndio watu wanasema moja ya mbili. Na mbili ya nne, kuna fungu moja la vitu vinne. Lakini ilo fungu, kiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona, katika fungu moja, kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa, kwa nini moja ya mbili, wafikiana na mbili ya nne. Afadhali tumemaliza. Kazi ilikuwa ngumu kweli. Poleni sana. Hata mimi naona mmechoka. Chukua huu mua kama asante. Asante sana Ngedere. Na nyinyi chukueni huu kama asante yenu. Thank you. Mnajua mtagawanaje? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Ni kata ngapi ngapi sasa? Situpo wawili. Kata tano, tano. Mimi nitapata tano kati ya kumi. Na Dachura atapata tano kati ya kumi. Sindio hivyo? Na ya kwetu ina moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Tugawane nusu nusu, yani wewe chukua nne kati ya nane, na mimi nipe nne kati ya nane. Ngoja. Mbona wale wamepata tano tano kati ya kumi, lakini sisi tumepata nne nne kati ya nane, wakati sisi ndio tumefanya kazi ngumu. Uelewi nini? Uelewi nini hapa sasa Kiduchu? Angalia! Angalia kipande chako, hicho ni nusu, na kipande changu pia ni nusu. Sasa uelewe nini? Upi mkubwa? Yote sawa, mekuwaje? They are equivalent. Equivalent? Sikilizeni, sikilizeni. Mua wenu na mua wetu, yote ina urefu sawa. Nyinyi, mua wenu ulikuwa na vipande vinane. Mkagawana vinne vinne. Kibena amechukua vinne kati ya vinane. Na Kiduchu amechukua vinne kati ya vinane. Kwa lugha rahisi ya sehemu tungesema aje? Ni nusu. That's right. 4/8 is the same as 1/2. Good job, Kibena. Na sisi, mua wetu ulikuwa na vipande kumi. Mimi nikapata vitano kati ya kumi. Na Dachura akapata vitano kati ya kumi. Naona sasa mmegundua kama tumepata sawa sawa. Yani nne ya nane na tano ya kumi na nusu zote zina maana sawa. And we call them equivalent fractions. Equivalent fractions. Mbili ya nne, tatu ya sita, nne ya nane, tano ya kumi. Zote zinasema kuhusu nusu. Zote zinasema kuhusu nusu. Mbili ya nne, tatu ya sita, nne ya nane, tano ya kumi. Zote zinasema kuhusu nusu. Zote zinasema kuhusu nusu. One out of two, two out of four, four out of eight, five out of ten. In the end, they're all the same at 1/2. Kwaherini! Cheerio! Oh,
Nataka chungwa. Hila iko wapi? Chungwa shilingi 200. Dah, yani mimi nina 50 tu. Naomba unisaidie basi. Acha utani wako wewe. Hebu nenda zako huko. Kibena eh. Abe. Njoo unisaidie mara moja. Baraka, njoo mara moja. Nina wazo linaweza kukusaidia. Si unataka chungwa, lakini una shilingi 50 tu. Si ndio? Chungwa linauzwa shilingi 200. Kwa hiyo itabidi upate robo chungwa kwa sababu 50 ni robo ya 200, sawa? Dah! Afadhali. Kibena, mfanya nini sasa? Mume alibo chungwa. Nimeuza robo moja, sasa imebaki robo tatu. Nini? Nimeuza robo moja shilingi 50 na zimebaki robo tatu. Ukiziuza zote utapata 150. Ukijumlisha na hii 50 utapata ile 200. Wengedele vipi? Da! Nimeshawakatalia watu wengi waliokuja na hela pungufu. Pata chungwa kamili kwa 200. Nusu chungwa kwa 100. Robo chungwa kwa 50. Machungwa ni machache. Wahini! Wahi, wahi, wahi jamani. Leo nitakula pilau. Lipa ushuru wa soko, muda umefika. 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 Hata hivyo, inashauriwa ukipata pesa kumbuka kuweka akiba. Sikilizeni mtoto mwenzenu, anaitwa Abigail na anapenda sana hisabati. Mimi naitwa Abigail Kanza, nasoma shule ya Academic International Primary School. Mimi napenda sana hisabati. Ndio maana naangaliaga Ubongo Kids. Wewe unadhani Ubongo Kids inasaidia nini? Ubongo Kids inaleta kuelimisha watu ili wajue sana hisabati. Kwa mfano, unaenda supermarket, unataka kununua ice cream. Unaweza ukatumia hapo hisabati au kwa Kiingereza tunaita mathematics. Unaweza ukatumia mathematics hapo kuhesabu hizo hela ambazo unanunua. Mmeona eh jamani eh? Hisabati ni muhimu sana. Huyu mwenzenu hisabati kazipenda tangu zamani. Hebu tuone. One last. Okay, sir. Mmeona? Alivyokuwa akicheza, alijipanga eh. Hatua moja hadi nyingine, yani kacheza kwa mpangilio. Na hiyo ndio mikakati ambayo ukizijua hisabati tu na wewe utajiwekea mikakati.
Sabati ni nini? Sabati mikakati. Kila siku na kila wakati. Sabati ni vipimo, refu na upana. Nani anabisha? Kuna naikana. Sabati ni maneno, herufi na matendo. Kuongeza na kutoa, hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha. Toa gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu, unaona aibu. Acha wewe, hesabu zinatibu. Hastaki mapara, fanya taratibu. Kifanya kwa haraka, aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali, unahesabu matonge. Unapotembea, unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Ujui kilometa, napocheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi, hebu ufanye sabati. Sabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndio maana tunasema XYZ. Sabati ni namba, za kila siku unatumia. Kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Na kufata majani pia natumia hesabu kule kwenye mbu. Umeelewa eh? Hehehehe. Aye. Isabati.